Usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini, kisha gusa kengele itakayotokea. Na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama. Subscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini, kisha gusa kengele itakayotokea. Na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.